I praise music, baby. Hello guys, karibuni Biz Magic Kitchen. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba ubonyeze hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na baada ya hapo itatokea alama ya kengele, na nyewe pia naomba uibonyeze. Hiyo itakusaidia uwe notified kila ninapo-upload video mpya. Asante. Na kama wewe ni subscriber wangu tayari, karibu tena. Leo tutakuwa na upishi wa pilau la kutumia viungo vizima vizima na zabibu kavu. Ndio nitakalopika leo ni nyama ya ng'ombe. Nyama hii hapa nishachemsha. Sijaonyesha wakati wa kuchemsha kwa sababu kuna video ambazo nishafanya za nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo process ni zile zile tu, kila kitu ninavyofanya kwa ajili ya kuchemsha uandaaji ni ule ule. Kama utakuwa interested, nitaweka link ya video ya nyama kwenye description box, utaibonyeza link itakupeleka moja kwa moja kwenye video yenyewe. Kwa hiyo viungo vyetu hapa ambavyo tunavitumia hapa, nina cumin, binzari nyembamba, na iliki ya kijani, nina punje za giligilani ama coriander seeds. Hapa nina cloves, karafuu na mdalasini na black pepper. Hapa nina curry powder nusu kijiko cha chakula na nusu kijiko cha chakula cha coriander. Hii hapa ya unga nusu kijiko. Alafu hapa nina nyanya mbili nilizosaga za wastani. Hapa nina kitunguu saumu. Hapa nina viazi, na hapa nina vitunguu maji, na mchele wetu hapa nusu kilo. Natumia jasmine rice. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tunageukie jikoni tuanze kupika. Ila pia kabla sijaanza kuonyesha jinsi ya kupika, hivi viungo hivi vikavu hivi vipunje punje mbegu hizi nitaziweka kwenye maji. Nasikia ukiziweka kwenye maji zinasaidia zisiungue. Kwa hiyo nitaziweka kwenye maji kabla sijaziweka kwenye nani, kwenye sufuria wakati wa kupika. Haya, kwa hiyo sasa tugeukie jikoni tuanze kupika. Haya, nimeshaweka mafuta hapo. Natumia mafuta ya olive. Sasa nitaweka vitunguu. Takaanga vitunguu vyetu mpaka viwe vya brown. Sitaki iwe brown sana, lakini iwe vya brown kidogo. Alafu ndo tutaendelea kuweka vitu vingine. Kwa hiyo hapa sasa hivi nitaviacha kwanza, nitakuja kuwaonyesha wakati vimeshakuwa vya brown tayari. Naya, vitunguu vyetu ndo hivyo. Hapa sasa hivi nitakachokifanya, nitaweka vitunguu saumu. Nitaviacha kidogo na vyenyewe havitazidi dakika moja, tutakuja tuweke nyama. Kwa hiyo nafunika tena, alafu nitakuja kuweka nyama baada ya dakika moja. Dakika moja tayari kama mnavyoona hapo. Sasa nitaweka nyama. Na yenyewe nitaifunika sasa ijichanganye kidogo na vitunguu saumu, alafu tafunua tuweke viungo vyetu. Haya, nitaifunua tena sasa hivi. Wakati huu sasa nitaweka viungo. Thank you.
tayari harufu imeshabadilika. Hapa sasa tunatafunika kwa muda kama dakika mbili hivi, alafu nitakuja kuwaonyesha tena. Hapa sasa hivi taweka nyanya. Na kwenye nyanya sio lazima kabisa kuweka nyanya, ila tu mimi nimetaka kuweka nyanya. Nitafunika na yenyewe niache hii ichemke, alafu nitakuja kuwaonyesha. Naona sasa hapa nitakachokifanya, nitaweka supu. Nitaweka na viazi. Hapa nitaacha ichemke kidogo, alafu nitaweka mchele. Haya, sasa hivi ndio wakati wa kuonja chumvi, kama iliyopo imekolea ama tuongeze. Kwa hapa mimi nitaonja kidogo, ya kuongeza kidogo ipo ipo, lakini kidogo naongeza kama hiyo. Alafu naweka sasa wa nani mchele. Nachanganya. Nitawacha kwanza uchemke kidogo, alafu nitauongezea maji. Nafunua tena, alafu nitaongeza maji kidogo. Nimeweka kwenye lile bakuli lilokuwa na nyama. Alafu hapa napunguza moto sana, ili pilau langu lisije likaungua. Nafunika na foil kama hivi. Alafu nalipunguzia moto, naliacha liive taratibu, alafu nitakuja kuwaonyesha. Haya jamani, nimekifunika kwa muda, nikiacha kiendelee kuiva chenyewe sana. Nakifungua bado hakijaiva na bado kuna maji yanayoendelea kukauka. Kwa hiyo wakati huu ndo wakati ambao nitaweka zabibu sasa, kama hivyo. Nakuwa nazitandaza tu.
Alafu nitafunika niache kiendelee kuiva. Alafu nitakuja kuwaonyesha wakati kimeshaiva tayari. Kwa hiyo tutaonana baadaye. Haya jamani, imeshapita dakika 25 sasa. Kwa hiyo nitafunua. Na pilau letu ndo kama hilo linavyoonekana. Sasa nitaligeuza. Imejiachia kabisa, limeiva vizuri, linanukia vizuri. Yaani linanukia vizuri kweli. Jamani, na hapa ndo tumefika mwisho wa pishi letu. Hivi mimi ndo ninavyopika pilau la viungo vizima vizima na zabibu kavu. I hope mmependa recipe na nyie mnaweza mkajaribu. Limeiva vizuri. Naomba jamani, msahau kusubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele uwe notified kila ninavyo upload video mpya. Mpaka wakati mwingine, pia naomba mnifollow Instagram, natumia Bee Magic Kitchen kule, huwa naposti kila siku. Kwa hiyo pia naomba mnifollow. Mpaka wakati mwingine jamani, kwaherini.